Kusugua uke kwa kutumia mvua huleta amani, furaha, raha mubashira ndani ya ndoa. Siku ya leo nimekuja na mada yetu moja nzuri, nao husu kusugua uke kwa kutumia mvua. Asanteni kwa nyie wote mnaoendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na wewe ambaye hujasubscribe, subscribe hapo chini, kisha itajitokeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu ambazo tutakuwa tunazituma. Tuingie katika darasa letu. Siku ya leo nimekuja na mada yetu moja nzuri ambayo inahusu kusugua uke kwa kutumia mbo. Maana tumezoea wanawake, wanaume wengi unakuta mnatumia mikono kuwasugua wake zenu. Sasa leo jinsi ya kutumia mbo wako wewe mwenyewe na kumsugua mke wako na pasipo kuumia wala kupata maumivu yoyote. Kitendo Kitu ambacho kinatumika wakati wa kusugua uke ni pale, ni kitendo ambacho kinafanyika pale wakati hujafanya kitu chochote, yani hujamtomba mkeo, wakati bado hujaingiza wala kuzamisha huo mboyo katika kuma ya mkeo. Koo kinachohitajika hapo ni kwanza kabisa mkishaandaana katika tendo la ndoa, ndipo unapoenda kutumia umbo wako kwenda kumsugulia mwanamke. Ni wakati gani? Wakati mmeshavutiana zote zile nyege nini, wote mmetulia kwa ajili ya kupata ile burudani ya tendo la ndoa, ndipo unatakiwa mke wako atalala kwa kutumia mgongo, yani atalala chali. Maana inamaanisha kama ile staili ya kifo cha mende, atalala ataangalia macho juu. Wewe mwanaume utapiga magoti, ndipo utachukua umbo wako na kuanza kuchezeshea pale penye kuma ya ile ya yule mwanamke wako. Utakuwa unatumia ule uke, utakuwa unatumia ule umbo wako kupandisha kuushusha, kupandisha kuushusha, kupandisha kuushusha, pasipo kuubana ili yeye akapata maumivu, kwa sababu kwa mwanamke kimeumbwa kitu fulani kama kialage hapa juu. Kwa kile ndicho ambacho kitakachomletea mihemko, kwa sababu nilivyomaanisha kwamba hiki kitendo ni cha kugusanisha uke na ume kabla ya tendo la ndoa, kwa sababu kinachojitokeza pale ukishagusanisha uke na ume, kinachojitokeza ni msisimko mkali ambao unatokea kwa mwanamke. Na kinachotokea kwa huyo mwanamke ambaye hajafanya mapenzi kwa muda mrefu sana, umeona? Kwao ule muda anaoenda kukutana na yule mwanamke, kwao anapata mihemko mikali sana. Lakini sio kwamba ninavyoongelea hivi kwamba mwanamke mwingine ambaye amezoea labda kusema amefanya asubuhi, mchana, labda jioni, uwezo kumfanyia hivyo, sio hivyo, hapana. Mihemko yao itatofautiana. Kuna yule mwingine anapenda sana mapenzi, kwao mihemko na yule mtu mwingine ambaye unakuta amefanya tu, ili mada amefanya, inakuwa ni tofauti. Na ukizingatia kwa sisi wanawake, unaweza ukawa umetoka tu huko mwanaume ukaja ukamshika mwanamke wako, unakuta hata zile nyege alikuwa hana. Kwa hiyo ukitumia jinsi ya kumchezeshia kwenye uke wake, kumtumia kwa kwenye umbo wako, itakuwa inamletea ile hamasa ya kuvuta zile nyege zake zote kwa muda huo ambao wewe utakuwa upo tayari kufanya naye tendo. Kwa hiyo hicho kitendo cha msisimko ambacho kitakuwa kimetokea mwilini mwake, yani wewe mwenyewe utamwona jinsi anavyosisimka ule mwili, umeona? Kwa sababu ukishamchezeshea pale, utakuta muda mwingine anataka mpaka kukukumbatia au kufanya nini, umeona? Kwa sababu atakavyokuwa mwanamke ameinua ile miguu, utakavyokuwa unamchezeshea ule umbo, unavyomsugua pale kwenye uke wake, kwao kitamletea kitu ambacho ule uke akiwa amenyanyua miguu, uke wake utakuwa umetokeza nje vizuri. Na wewe mwanaume unavyochezesha ule umbo, hakikisha zile nyama zake ni laini, usikandamize ule umbo wako na kumsugua kwa sana. Pale endapo utakapoyaona yale majimaji ya uteute yanayotoka katika uke wa mwanamke, ndo una wewe kidogo unaongeza kidogo kwa ajili ile ya kumpa nani, kwa sababu utamwona mwenyewe mwanamke wako anabadilika kuwa kwenye hali ile, anabadilika kuwa kwenye hali, atajikanyaga huku, atajikanyaga huku, hapo hiyo utamu unazidi kumkolea. Na wewe mwanaume inatakiwa uongeze kidogo sasa kumchezea, yani kumsugua hapo, inatakiwa uongeze kidogo kidogo, lakini hakikisha hii mboro yako isimsugue sana ile kuma, maana yake la ye nani yake ni laini, nyama zake zile ni laini,
hataweza kuhimili vizuri. Kwa hiyo unaweza kumsababishia tena ukisugua, sasa unaweza kumsababishia maumivu wakati ameshamaliza tendo. Kwa hiyo hicho kitu nacho kinakuwa kipo vibaya. Ila kwa wewe sasa ambaye ndo mwanamke, pale endapo unapojisikia ule utamu, onesha yale mashamshamu ambayo unaweza ukaguna vizuri, ukajisikia vizuri, yani kusema kweli mwanaume wangu amenikuna. Na wewe yani unaonesha yale mashamshamu, yani yani unaguna vizuri, sio ile guna eti ya kusema umeeti sijui ku guna ile ambayo inaweza kumpelekea mpaka mumeo akajisikia vizuri. Kwa sababu tumekuwepo wanawake wengi nakuta kumwaga wakati wa tendo, wakati mwanaume anasugua ule uke, wakati anaingiza ule ume, tunakuwa mara nyingi unakuta baadhi ya wanawake unashindwa kumwaga. Kwa sababu mwingine anaweza kaingiza tu, akiingiza kitoa, akiingiza kitoa, akiingiza kitoa, unakuta ule uke wake ghafla amemwaga. Mwingine inaweza ikawa ni ngumu, unakuta mwanaume ametumia nguvu nyingi kukusugua uke wako, kukukuna kwa ndani, hamna kitu ambacho kinatokeza chochote kile cha kusema labda mtu kamwaga kafanya nini. Mwingine ndo kama nilivyokuambia kusema hivi, ukiwa unamsugua vile mke wako anaweza kafika mpaka kileleni, hata kama hajawahi kufika unakuta amefika kileleni. Kwa sababu unavyosema amefika kileleni, kishaanza ule uteute maji maji yale, unajua kabisa kwamba mke wangu hapa nimemkoleza. Na yani unaona kabisa fikra zake kama zilikuwa tofauti pale, anarudisha akili na fikra zote zinakuwa kwenye mapenzi. Maana unakuwa tayari umesha mkuna yani moyo wake, yani anajua kabisa ni moyo wote, mwili wote anakuwa ameukabidhi kwenye nini? Kwenye mapenzi. Kwa hiyo wewe mwanaume ambaye ndo unaona kabisa unakuta mwanamke wako ndo hivyo, hakuna kulizika, hakuna nini, tumia hiki kitendo cha msugua mke wako kwa kutumia umbao. Hata kama ulikuwa unamsugulia mkono, lakini hakikisha saizi jaribu kumsugulia umbao wako, usugue vizuri pale penye uke, utangulie upandishe ushushe, sana sana chezea kile kialage kwa upole, yani vizuri, yani kisiwe kama vile unakiminya sana, kwa sababu kinaweza kikamsababishia maumivu kwenye kibofu. Kwa hiyo pale cha kwanza hakikisha unamchezea, unakuta mwanamke wako mara ghafla anamwaga, umeona? Akishafika kileleni, umeona? Unakuta wengine tumetofautiana. Unakuta mwingine anatoa kama maji, umeona? Anatoka kama maji sehemu za uke akishafika kileleni. Mwingine anatoa uteute, umeona? Na mwingine huwezi kaona kabisa kusema amemwaga au bado, umeona? Kwa hiyo sasa ndakiwa jinsi sasa ya kumtumia huyo mwanamke. Ukishaona hivyo, basi utakuta mwingine anakushukuru tu, asante mume wangu, basi ujue hapa ameshafika kileleni. Na uzuri wa mwanamke sasa, hawezi kukutania kweni kukudanganya usema nimefika kileleni au nimefika nini, hapana, kategori ziko, umeona? Na wewe mwanamke mwenzangu, ukiona pale akati mwanaume wako amekukuna hujalizika, umeona, hakikisha unamwambia ukweli kwamba mume wangu hapa sijalizika mimi, au ipo moja mbili tatu. Sio unamficha, sio kila siku unampa afu unakuja unakuwa na silasila, hapana, sio hivyo, mapenzi hayaendi hivyo. Kwa hiyo wewe hakikisha mwanaume wako hakisha, ukishalizika kwa wewe mwanamke mwenzangu, ukishalizika, kwa sababu kwa muda wote anaokuwa ametumia naye mwanaume unamuona mwenyewe tu, anaweza kawa amechoka, umeona? Sasa na wewe hapo ndipo pa kumchukua mmeo, mume wangu lala kitandani na wewe mshughulikie mume wako. Sio kwamba amekushughulikia umemwaga afu naye tena umebweteka na hutaki kumshughulikia mwanaume wako. Mwanaume wangu, lala kitandani kipenzi changu cha roho. Akilala kitandani ndipo na wewe unaweza kumwambia lala, angalia macho juu, sio? Kwa hiyo ukifika pale una uwezo wa kunyonya ule ume ukaulamba vizuri, ukaulamba, ukahakikisha ni mwanaume kabisa, unaona kabisa naye kweli hapa babangu namkoleza, utamu unaendelea. Utanyanyuka mwenyewe, utachuchumaa, utaingiza umbo wako. Utakatika kabla kwanza hujauzamisha. Utaukatikia, utaingiza nusu kichwa cha umbo ule wa mwanaume. Utakatika. Hata kama utashindwa kukatika, pale hapo kati utakuwa umeshauzamisha. Haitakusumbua kwa sababu ule umbo utakuwa unajizungusha. Yaani wewe unavokatika itakuwa inakuonesha yenyewe kwamba
ongeza hapo, ongeza, ongeza, ongeza. Kwa hiyo unakuta umemkatikia mume wako, bahati nzuri unakuta mwanaume mwingine amemwaga naye ameridhika. Umeona, kwa hapo na kumemfresha mume wako, mpenzi wako unakumesha mfresha. Na wewe wakati unakatika, hakikisha unakatika ili kweli nafanya mapenzi, sio unakatika na mridhisha mwanaume. Hapana, katika kitendo cha kukatika na mkatikia mume wangu, yani vuta hisia ya mapenzi. Umeona, unaweza asimwage akubadilisha staili nyingine, sababu tumezoea wanaume wetu hawa, jamani, hawezi akalizika na staili moja, atakugeuza huku, atakugeuza huku, atakugeuza huku, basi ili mradi aliziki. Unakuta Mungu si hivi, amelizika mume wako. Umeona, kwa wote mnakuwa mmelizishana. Asanteni.